Mungu kwa sababu ya siku ambayo ameifanya ili tukaweze kuwa pamoja na mheshimiwa wetu rais. Kwetu tunaona ya kwamba ni muujiza mkubwa sana. Na nashukuru ya kwamba tuko na rais ambaye ni mnyenyekevu. Alipokuwa ananiambia anaenda Mombasa nikamwambia tafadhali kama inawezekana hata siku moja pitia hata kama ni Sunday hata kama ni Sanzima tuweze basi kushiriki na wewe. Basi kwa unyenyekevu akaniambia nitakuja shaki. Kwa hivyo tunashukuru sana mheshimiwa rais kwa kuja kuabudu pamoja nasi. Majina ni kama mlivyosikia ni Canon Peter Mbogo Shake kwa neema ya Mungu Canon kwa diocese hii ya Kianglikana ya Taita Taveta. Na kwa neema tena nyingine ni mtumishi wenu hapa Matate, jimbo la Matate. Na naendelea kuwashukuru kwa ajili ya nafasi hiyo mlionipatia. Nataka tu kwanza kuendelea kushukuru rais kwanza kwa kuja kwake hapa na pili kwa kuzawadi watoto wetu wa Kombolio bus kama hamjaji. La tatu likubwa alilolifanya pale. Akatuchukulia walimu watatu ambao wamekaa pale kama walimu wa BOM kwa muda mrefu. La nne, nafikiri nilimwambia aliniahidi akanipa ahadi ya kwamba karibuni tu tutapata tena basi ya shule yetu ya Ngami. La tano, alinituma kwa PS wasemi Arid na Arid, chakula ililetwa Matate juice. Kwa hivyo tuko na chakula pale kuletea mheshimiwa. La nne, naona ni mengi sana tunaweza sema hapa. DG wa KWS alimuongelesha na tunatengezewa na rifabishio ile skuli yote ya Mwakitao. Na mengine mengi ambayo nafikiri taendelea kuyasema. Nafikiri nitaongea kabisa maana sitarudi hapa alafu nitampisha mama aongee then ataendelea kutoka hapo. Nataka kuongea tu machache mheshimiwa rais. Maana umekuja na wewe ni baba yetu ili uweze kujua tunaishi vipi hapa Matate. Kwanza nataka kusema ya kwamba kama vile tulivyosikia neno kila jambo na wakati wake. Umefikia wakati sasa wa sisi watu wa Matate na naamini na Taita yote Taveta kwa ujumla kufanya kazi na nini na serikali. Tumekaa nje kwa muda mrefu na tumeona hatujafanikiwa lolote. Na kama rais atakuja siku moja hivi na yote haya yafanyike, yeye tukikaa hapo sote tuingize miguu hapo kutakuwaje? Kwa hivyo ninashukuru hata nisikia kwamba mshukaji akisema mimi na dada tulirisk. Hatukurisk. Tulikuwa tuna toa mzi ule ambao ni wa kweli wa kupeleka inchi mbele. Maana haja yetu tunataka tupate maendeleo na maendeleo yanapatikana kutokana na zile kodi tunatoa. Kwa hivyo nataka kuwaomba watu wa Taita na Taveta. Vile tumeamua kutembea na serikali yetu na rais wetu. Hebu tushikane sote kama Taita, wa Taita na wa Taveta ili basi tukaweze kupata miradi na maendeleo kama vile wengine wanavyopata. Tumekubaliana hapo. Hebu kama tumekubaliana tafadhali hata wale ambao mko nje tunyoshe mkono. Na wacha niseme ya kwamba meli isha anyo yao mmesema. Kwa hivyo atakuwa amebaki nyuma basi atamezwa. Kwa hivyo ninaomba sote tafadhali tuingie kwa hiyo merikebu, tutembee pamoja na rais wetu ili basi tukaweze kuona mafanikio kwa Taita na Taveta yetu. Hatutakubali kukaa pale ambapo tumekaa miaka mingi. Tukilalamika, tukinungunika, tukilaumu.
tutalalamika na kulaumu na kunungunika paka lini. Kwa hivyo ni wakati umefika, hii ni neema imetushikia, kama vile neno limesema, hebu tuende na hiyo neema sasa. Ili basi kwa hiki kipindi kimebaki, tuone maendeleo, Taita na Taveta yetu. Mheshimiwa Rais, niko na machache ya kuongea kuhusu motati. Ndio nimpatie dada. Kwanza nafikiri kuna jambo moja nimekuwa nikukusumbua nalo sana. Mambo na stima. Matate tuko na shida kubwa sana. I think you are below 50%. A grid ya electricity. Kwa hivyo ninaomba Mheshimiwa Rais hilo jambo ukaweze kulitilia manani. Na pia tuko na shamba tulipatia NYS 2000 acres hapo Motati. Na wao pia hawana stima, imagine wako over 500 vijana pale. Kwa hivyo nilikuwa naomba ikiwezekana pia wakati tunapopata stima pia na pale tupate stima ili vijana wetu kaweze kufanya kazi kujifundisha vizuri. Lingine la pili tuko na TVET hapa tunaita Motati TTI. Ni nzuri na tumeletewa equipment zote zile ambazo zinazaletwa TTI. Lakini shida iliyoko pale ni hostels, hatuna hostel hata moja. Tuko na iko na potential ya over 1000 students. Lakini kwa sababu mali iko, wale ambao ni majirani hapo ni watu hawajiwezi. Wameshindwa kutengeneza, kujenga hata hostels ili wakaweze kwa accommodate wale watoto ambao wanataka kusoma pale. Sasa wengi ambao wanatoka hapa area kama hizi kuenda pale asubuhi na kurudi haiwezekani. Kwa hivyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Rais ukaweze kutusaidia kwa hilo ili tupate hostel ya wanawake, wasichana na wavulana. Lingine ni program ya affordable housing. Mheshimiwa Rais, tushapata shamba. Kwa hivyo wakati tunaendelea kutengezea wengine huko, na tunaomba Motati tukapate hiyo hizo nyumba. Lingine ni issue ya electric fence kutoka Kasigau kuja mpaka hapa. Nafikiri hata ulisikia mwalimu wetu akisema pale kidogo, wakati mwingine watoto wanatatizika, wanafika kuchelewa shuleni. Kwa hivyo nilikuwa naomba kama tunaweza saidika na hiyo electric fence, tuzuie hasa hao ndovu. Maana mara nyingi ndo wanatuharibia vyakula. Kama season hii iliyopita watu walipata chakula, lakini kingi kiliharibiwa na ndovu. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Rais ukatusaidie kwa hilo. Lingine nalo Mheshimiwa Rais linahusu CHPs. CHPs hasa Motati, wajua imeonesha kwamba Voi wanalipwa, Taveta wanalipwa, lakini hapa Motati hapati kitu. Kwa hivyo napoona mnajaribu kudiscuss na governor hapo, basi tuhakikisha kwamba hao nao Motati wameweza kupokea. Maana wanalalamika kwa nini wenzao wanapata na wao wanakosa. Lingine Mheshimiwa Rais ni kwamba tuko na shamba hapa 1000 acres hapa karibu bure tu hapa, ambayo ilikuwa imechukuliwa na prisons. Prisons unajua wako na shamba dunia mzima pale Manyani na Taveta na Undani na Voi. Sasa hapo kuna wananchi walikuwa na shamba yao na kuna watu wamezikiwa hapo. Sasa walikuwa naomba ikiwezekana at least hiyo shamba yao irudi. Maana wanalima lakini kila wakati wanafuatwa, wakitatizwa na maofisa wa prison. Na tukawa tunaomba ya kwamba, kwa sababu ilikuwa tunaomba ikiwezekana hata na hapa Taita tupate teachers college, maana hatuna college hapa paka chance. Kwa hiyo shamba hata tukikata 300-400 acres nafikiri wananchi wanaweza kubali ili tujengee watu wetu teachers college hapa. Lingine ni kukushukuru kwa ajili ya mawaziri wetu ambao umewachukua wapwani. Na tunaomba sana sana hapa Taita, maana tumeamua tunatembea na wewe sasa. Ujaribu kuangalia kama tunaweza pata mwingine upande wa Taita, at least na wao waone kwamba wako kwa picha yake. Lingine la mwisho, tuko na PS wetu hapa Shadrack Modimu. Tunaomba Mheshimiwa Rais, wakati unapanga mambo yako, tafadhali utulindie huyu kijana. Maana ndiye pekee yuko hapa tunamuona hapo. Sasa ikiwezekana basi kama tutapata waziri kwa zile nafasi zimebaki,
pia tutakushukuru sana. Lingine la mwisho kabisa ni wale walimu wa GSS. Hapa Taita tuko na karibu watano ambao walikuwa interdicted, walishiriki kwa ule mgomo. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais kwa unyenyekevu sana uweze basi kuwapatia msamaha tu, kuwapatia nafasi nyingine ya pili.